wa Jamhuri ya Kenya. Wananchi, naomba tuweze kumkaribisha kwa shangwe mama wa taifa, Mama Margaret Kenyatta, anapoungana nasi. Tumkaribishe kwa shangwe. Welcome Your Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya. Tumkaribishe tena kwa shangwe, anapoungana nasi. Asante sana bwana Peter Njoi kuweza kumkaribisha mama wetu wa taifa uwanjani. Wakati wote kwanza hivi sasa tutapokea mheshimiwa rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Baada tu ya tarumbeta ama parapanda za kumlaki mheshimiwa rais, nitampisha mwenzangu bwana Mike Gitone wakishirikiana na Yellow Wagoners Band kumkaribisha mheshimiwa rais. Kwako Gitone. Na tusimame sote sasa kwa heshima tumkaribishe mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ili aweze kutuongoza kwa sherehe ya leo kwa makofi na furaha. Moja, karibu Wagoners, karibu, karibu mheshimiwa rais, karibu kaunti ya Narok. Kenya, utuongoze Kenya, Kenya taifa, kwa masherehe yetu, Kenya, ya madaraka. Kenya, Kenya, karibu yetu, Kenya, wapi makofi, Kenya, Kenya, wapi shangwe za mheshimiwa rais. Kenya, Kenya, moja yetu, karibu tumpungie mkono mheshimiwa rais. Kenya, twasonga mbele pamoja. Karibu mheshimiwa rais, utuongoze Kenya, kwa sherehe ya madaraka. Wapi shangwe, wapi vifijo, tumkaribishe mheshimiwa rais. Kenya, taifa letu, tusonge mbele pamoja. Karibu mzee Ali Bashir, karibu tumehakikisha mheshimiwa rais. Wapi shangwe, wapi furaha, makofi, wapi bendera, wanafunzi tupeperushe. Wapi ngemi, furaha kwa mheshimiwa rais, makofi. Kenya, moja, mbili, peperusha bendera wanafunzi, shangwe kwa mheshimiwa rais. Karibu Kenya, twasonga mbele. Karibu mheshimiwa rais, wapi furaha wanafunzi, shangwe kwa mheshimiwa rais. Kenya, karibu Kenya taifa, Kenya taifa letu. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, karibu Kenya taifa letu. Peperusha bendera. Kenya, asante Kenya nchi yetu. Karibu mheshimiwa rais, utuongoze kwa makale 56 sherehe ya madaraka. Wananchi, wapi furaha, wapi makofi ya mheshimiwa rais. Moja, karibu, tuendelee kumpongeza mheshimiwa rais ili atuongoze kwa sherehe ya leo. Kenya, twasonga mbele. Karibu, karibu, angalia umaridadi wa wanafunzi wetu, makaribisho rasmi wanavyompokea mheshimiwa rais. Makofi walioko kule mwisho, tumpungie mkono mheshimiwa rais anapoingia kutuongoza kwa sherehe ya siku ya leo. Makale 56 sherehe za madaraka. Tuendelee kumpongeza walioko mkono wangu wa kulia kwa makofi. Tumkaribishe mheshimiwa rais, kiongozi tunayemenzi na kumheshimu.
Asante kwa uongozi wako bora. Tuongoze katika makala ya leo, sherehe za madaraka. Walioko kwenye jukwaa rasmi, wapi makofi ya Mheshimiwa Rais. Moja. Karibu. Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa makala ya 56 sherehe za madaraka. Tumpongeze sote kwa pamoja, shangwe na vigelegele. Asante sana mwenzangu Mike Gitone kwa kuweza kukaribisha vyema. Asante sana Yellow Wagoners. Yellow Wagoners, asante sana. Basi tunaomba tubaki tukiwa tumesimama. Let's remain upstanding kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki na kwaya. Mtuongoze tafadhali kuimba nyimbo hizi kwa sauti. Hivi sasa mkuu wa gwaride hii anakuja kuweza kumomba kwa heshima Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya aweze kuikagua gwaride hii. Asanteni, tunaweza kuketi. You may be seated, ladies and gentlemen. Amekubali kuweza kuikagua gwaride hii akisindikizwa na mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, Generali Samson Mwathethe.
Bendera ya kikosi hupewa heshima ya hali ya juu sana kama vile unavyoshuhudia pale. Ndio maana wananchi huwa tunawaomba siku zote unapokutana na bendera kama hii uweze kusimama kama ulikuwa umekaa, na kama umevalia sare za kiserikali uweze kupiga salute wakati bendera hii inapita, ama ukipatikana barabarani na bendera hii inapita, basi unaomba uweze kuipisha ili kwamba kwa heshima bendera hiyo iweze kupita. Asanteni. Basi baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kukagua gwaride hii, mkuu wa gwaride hii anaomba idhini kuondoa gwaride. Punde tu Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa. Ameshaweza kupewa idhini hiyo.